Na wanalipa pesa ngapi? Yategemea. Mzungu tajiri analipa ngapi hapo nyuma? Pasta, bei ya nyuma na bei ya mbele na bei ya nyuma ni tofauti. Upo. Sasa wewe uko na sehemu mbili za hii. Ehe. Kipochi manyoya? Ehe. Na hiyo ingine inaitwaje? Mkundute. Hiyo inatoka jina mbaya. Jina zuri, ulikuwa unataka niseme mkundo. Mkundute. Sasa ndio umeharibu. Afadhali ya mbele. Mkundute, basi utazoea maneno haya, utazoea tu. Utazoea. Sasa ya mbele ulikatwa kabisa ikatolewa. Nikaitupa nikaizika. Ulitupa wapi? Bahari. Karatasi ukapeleka mpaka baharini. Atlantic Ocean. Atlantic Ocean, kuna fishers, kuna nini, shark. Not Atlantic, Pacific Ocean, samahani. Sasa sehemu yako ya siri iko ndani ya tumbo ya shark. Kabisa. Na hausikii vibaya ukiwa hauna hiyo kitu na kukojoa? Nikojoa na chuchuma. Na chuchuma. Sasa unalipwa mbele na unalipwa nyuma. Kabisa, na bei zao tofauti.